Mimi naitwa Roni mzee wa kitaa, niko mtaa mmoja unaitwa Mabatini, mkoani Mbeya jijini Pwani. Niko katika duka la Mama J Stationery na nimetembelea katika hili duka kwa kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Bonifasi, nimekuja kwako bwana, ninataka kujua changamoto ambazo unapitia kwenye biashara na changamoto kwa ujumla za kazi zako. Sasa niko hapa kwa mzee Bonifasi. Vipi bwana? Safi. Mambo anasemaje? Fresh. Pole na kazi. Asante mwanamume. Bwana, mimi naitwa Aroni mzee wa kitaa, niko kitaa chako, kitaa cha Mabatini, mkoani Mbeya. Vipi changamoto zako unazopitia katika hizi biashara zako? Sasa kwamba changamoto ni nyingi sana tunazopitia hapa kazini, ni hivyo. Changamoto ni ziko nyingi, kila siku zinakuja changamoto mpya, hivyo tunaziendo. Okay. Ah, kweli bwana, vipi? Oa. Ah, first of all, I'm single now, you know. I'm single. Okay, yeah, I'm single. Unapitia nini sasa mzee? Wana watu wanapitapita mayeo nini kibao yani, Subiri, sema kwa sasa niko single. Sasa niko single ila bado sijapata mwanamke kwa kudate naye, lakini niko single ila natamani sana kuwa na mwanamke ila bado niko single. Unajua sasa naitwa wana peta peta, unajua. Okay. Niko na maili kwenye kichwa, mapenzi au pesa. Sasa hapa nichague vipi? Basi. Hamna roho mpya kitaa. Basi mimi naitwa Aroni wa kitaa. Nipo kitaa cha Mabatini kwenye TV yetu ya BWW TV. Karibu sana.